mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, na wale traders wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na hiyo masoko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kusaidia kwa value addition, ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisomo mnanielewa jameni? Mnanielewa? Vile vile mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu milioni 800 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi, na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Aki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele, nyinyi sikizeni, mukiendelea kunitesa nitawashtaki kwa baba, na mukizidi nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa, si mimi nilikuja hapa? Si mnajua vile mlinifanya? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana, si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, AKA Baba, tumekubaliana ya kwamba